Akiari Nandi Kibanda taonyuma ya kwanda amete chukuru ya primary ya Ekima taoni Yaisulu. Director wa Meteorological Department taoni Yaisulu Otoe Guyo John augete ate onto ubwege kucherero kwa mbura kumanetie na kubeyania akwa aruo na riera. Muhura wa mfua tunajua inazaga March baka May, that is our wrong season time. Na kwa sababu ya vile tumesema the effect of global warming, mfua ilichelewa kidogo na ndio tumepata mfua May. Na tunajua from May tunakuaga na muhura wa baridi. So we have what we call continental air mass ambao inatoka upande wa northern, which carries cold dry air. Mkuruki yogu guyo ariwe kinyambure no eranjeje kura etikaranga ntugo imbinge nonto kirakietere twende imebuta no yaruo oronene wa mwena kwithiro kwena aliwa arinene. What we are expecting is dry conditions, strong winds na baridi, although hapa katika county yetu ya Isiolo we don't experience very cold periods, but it is a season where we are expecting strong winds in our county, which will be dry. So we are not expecting these rains to continue much. No wekira ekara rya mwanki kirondani nguyo ariuga ate kuri no gwatibo kwithiro kinyagita ari ambura yeno tudiete yomba kwithiro gutena mbura ya kugana no ntobo mebutano ya aruo. Ni hatutaraji mfua hii muhula tunaenda. Hatutaraji mfua kwa sababu kipindi cha mfua our rainfall season imeisha na sasa tunatarajia muhura wa baridi. Na kama vile nimesema tuko na continental air mass. Continental air mass ni ile upepo inafuma ikipitia inchi kafu, sio ile inatoka sehemu kama Indian Ocean pari kuko na maji. Na kwa sababu huo upepo unapitia inchi kafu northern haikuangi na maji, so we are expecting dry cold air. Kumaisolo, Petanculas, Chabari.